Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, kama kawaida nadhani utakuwa unaelewa kabisa kwamba Zari ana hii tabia ya kwamba akigombana na mtu lazima ampake, yani uaga achage vitu vi slide. So hicho ndo kitu ambacho Zari amekifanya, na this time around bwana, kupitia kurasa yake wa Instagram mara tu baada ya video kusambaa yeye akiwa yuko na Diamond Plan na kupelekea ndoa yake na Shakibu kuingia matatani na Shakibu kurudi Uganda, na huku pia Zuchu na Diamond wakaachana. Lakini Zuchu na Diamond keshaenda kumpigia magoti Zuchu, mambo yao yamemaliza na wana move on vizuri kabisa. Lakini upande wa Zari the damage is done. So ni kwamba Shakibu ameona na ameenda kufanya interview na Mange Kimambi Uganda, na tayari hiyo interview imesharuka hewani. Lakini pia vile vile sasa watu wamezungumza mengi, lakini Zari anadai kwamba Shakibu hajazungumza chochote kibaya. Kwa hiyo Mange alichokuwa anakitaka hajakipata kutoka kwa Shakibu kumhusu Zari. Umeona? Kwa ndo hakuishia hapo. Sasa kuna posti ambazo ameziweka mtandaoni, na hizi posti bwana zina ukakasi fulani hivi. Tunamjua Zari huaga na yani uko vizuri vile vile kwenye kuchamba kama wabongo walivyo. So kupitia kurasa yake wa Instagram Zari ameweka posti ambayo amesema kwamba Mungu kawalaani kwa umaskini. Akasema hivi kwamba alafu nasikia nguruwe zingine huko yani simpendi Zari. Yani hapa anazungumzia issue ya kwamba reaction ya watu ambao wanashadadia ugomvi wake yeye na Mange, na interview ambayo Mange amefanya na Shakibu kumhusu Zari na vitu vyote ambavyo vinaendelea sasa hivi huko mitandaoni. So Zari amesema amewachamba mpaka watu ambao wanafagilia au wanamkubali Mange au wanamsupport kwa namna moja au nyingine. Anasema kwamba kuna nguruwe wengi huko utasikia simpendi Zari, namchukia kile kidemu kwa. Question is, unaongea tu, what are you doing, what are you going to do about it? Yani utanifanya nini? Akaendelea kusema kwamba maisha yenu yenyewe is enough punishment. Yani maisha yenu yenyewe tu ni adhabu tosha. Mungu kawalaani na umaskini. Punishment ya kutosha. Yani hiyo ni adhabu ya kutosha. Akaendelea kusema kwamba sawa, mmenichukia and so akili ndogo zinawasumbua. Happy new month jamani, kwao kwani amnipendi, but you can't do, kwenu nyinyi msionipenda. Yani happy new month kwenu nyinyi msionipenda and you can't do nothing about it. Mimi team nyinyi ni team mafailures. Ameandika hivyo Zari. Hakuishia hapo, akaweka tena posti nyingine. Sasa hii ameidirect moja kwa moja kwa Mange. Lakini kabla hatujafika huko, nataka nikusomee comment ambazo wadau wamezungumza kuhusiana na hiki kichambo alichokipata kwa Zari. Kuna mtu hapa anaitwa Penny Tumba anasema kwamba bwana, usitutukane watu maskini ndugu yangu. Omba Mungu sana akupe uzima sana, maana maisha yanabadilika. Kwa mtu hapa anaitwa Epinesi Kamba anasema kwamba bwana, tutamjibu tukishazika. Okay, kwa mtu mwingine anasema mimi nahisi Uganda wamezidi kuwa umasikini kuliko Tanzania, au najizima data. Wanaitwa Sania Maswara ameandika hivyo. Penny Tumba amerudi tena akisema kwamba bwana, Mungu akikupa neema ya kupata mali, shukuru, wala sio kujiona kwamba wewe ni wa maana na kuhisi kwamba umefika duniani. Hii ina mzunguko mkubwa sana hii dunia sana, na unaweza ukaomba kiazi na maji, ukamwomba kiazi na maji yule uliyekuwa unamcheka na kumuona takataka. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, kiukweli kuachwa na rika la watoto wako unaweuka. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ndo utuchambe msibani. Kuna mtu amesema hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Rehema Liwe 7 amesema kwamba bwana, huyu naye akiachwaga uaga na haha sana. Kwa mtu hapa anasema bwana, very true. Most of haters are just full of jealous and admirable human and miserable human beings. Anasema kwamba ni kweli kwamba watu ambao wenye chuki wengi huaga ni watu wenye wivu na watu ambao wana maisha mabaya magumu. Her success give them sleepless nights. Yani mafanikio ya Zari yanawafanya watu washindwe kulala. Kuna bidada hapa amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Chiku Zulfa anasema kwamba bwana, wa Tanzania kikao saa ngapi kujadili hii, au tunasubiri kwanza msiba uishe? Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Su B44 amesema kwamba bwana, sawa basi, Mungu kakupa utajiri, tulia bibi, kutwa kulishwa dude na vitoto. Wazee wenzio wamekaa wametulia, yeye ni mitandao tu. Mondi hakutaki hata utoe kei uiweke puani. Haya, kwa mtu anaitwa Shirii Shine anasema kwamba bwana, kuhusu chuki kuambiwa kaumbiwa mwanadamu, ila mwambieni kwamba kupanda ni rahisi ila kushuka. Anasema kwamba mwambieni kwamba kupanda ni rahisi ila kushuka ni kusugua, na akumbuke sio kila maskini ni mvivu. Kwa mtu hapa anaitwa Kadra Mohamed, anasema kwamba bwana haters wengi sana. Wao ni makapuku, hasira za kukosa pesa, wanazipelekaga kwa waliobarikiwa. Mona, lakini hizi comment zote ni wadada mzee. Huwezi amini. Yaani hizi comment zote zimewaguza wadada. Haya, kuna bidada mwingine hapa anaitwa Amina Muhammad, anasema kwamba bwana wa Uganda ni wachafu, wanalaana na wanalala barabarani. And wewe umemuua Ivani ulithi mali. Uza kiuji chako cha kuchonga kwa daktari, wanaume kutwa wanakukimbia. Haya, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa ndugu yangu anasema kwamba tatizo lako ukishaachwa ndo unaanza kuhaha. Pole sana shangazi. Haya, so hizo ni comment kuhusiana hicho kitu ambacho Zari amewachamba mpaka watu ambao walikuwa wanashabikia ugomvi wake yeye na Mange. Sasa akamchamba na Mange mwenyewe kama ifuatavyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, Zari ameandika hivi kumhusu Mange kwamba bila jina langu huli ni shukuru tafadhali. Ameandika hivi, nataka nikusomee hapa. Alafu kenge mwenye kukosa nuru, toka ujue bila jina langu huli ni shukuru tafadhali. Siku nitaamka bila kuongelewa ndio nitajua, ndio utajua kwamba sina maana wala umuhimu. Kazi zetu lazima waangalie nani mwenye trafiki. Hapo upewe matangazo, deal kubwa. Kuna mzungu aliniambia kwamba you should only worry when they stop talking about you. Itakuwa sina value. Unaona hapa maana yake ni kwamba Zari anasema kwamba hivi vitu ambavyo wanavifanya Mange kumuongelea anamwasababishia yeye anapata value zaidi, anazidi kupata madili mengine zaidi kwa sababu kuna traffic ambayo inakuwepo katika page yake. Hapo ndipo anapopata nafasi ya kupromote bidhaa za watu ambao wanamlipa. Akaendelea hapa kusema kwamba na kuomba usiache kuniongelea tena mabaya. Most times ukisema kwamba ukimsema mtu vibaya, most people will be intrigued to find out. Yani pale unapomzungumzia mtu vibaya ndipo watu wengi sana wanatamani wamfahamu vizuri, only to find kumbe this person is dope. Mwisho wa siku anakuja kujua kwamba huyu mtu ni mzuri kabisa, ni yuko poa. Usiwaachie konda juu ya mimi. Kosa nuru kabisa. Na kuona na unapungua, unaisha kama mshumaa, maskini huna furaha kabisa. Umemuona Wendy Williams, depression itakufanya udate, itakupata dada. Be careful, mnajikuza sana on social media, alafu mwisho wa siku behind the scene mna maisha magumu na mko very depressed. Yani mna msongo wa mawazo. Tafuta usaidizi dada, walai akili yako haiko poa. Na ukiwa na mental problems, yani ukiwa na matatizo ya akili, uwezi jua kamba una uchizi. Please don't neglect yourself. Tafadhali usije ukajiharibu wewe mwenyewe. Utaacha watoto wako wadogo. Si kibabu aliisha sepa. Na narudia tena una matatizo makubwa sana ya akili na unahitaji msaada. Leo gazeti naomba uandike magazeti 10. 3 hazitoshi. Na kuombea na watu pia vile vile wanatakiwa wakuombee, wanaokupenda wakuombee sana tena zaidi kuliko mtu yoyote yule. Hicho ndo kitu ambacho ameandika Mange. Amechanganya Kiingereza na Kiswahili lakini imeeleweka mzee. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hayo ndio mazungumzo ya Zari kwa Mange. Mange hajaliacha ili lipite, amemjibu. Nadhani unaelewa kwamba yani hapa wamekutana. Yani Zari na Mange wamekutana. Yani kwamba Zari akidondosha madongo, Mange hanyamazi, lazima ajibu. Zari akidondosha madongo, Mange naye pia anakuja kujibu. Kwa hiyo mambo bwana ni moto kweli kweli, na Mange alichokijibu nitakuelezea katika video inayofuata. Lakini kwa hiki kitu ambacho amekifanya Zari, madongo ambayo ameyadondosha Zari kwenda kwa Mange Kimambi, hebu tuwekee maoni yako bwana hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.